Naam, karibu tena na kama tulivyokuahidi kwamba siku ya leo tutafuatilia siasa za Kenya kwanza hadi watakapofika tamati. Na kwa sasa hivi tunavyozungumza wametoka katika eneo la Kiambaa na kwa sasa hivi wako katika eneo la Banana ambapo watakuwa wanafungia kampeni zao za siku ya leo. Ikumbukwe kwamba katika eneo la Kiambaa William Ruto ameweza kupata mapokezi mazuri sana na kama tunavyoona sasa hivi wako katika eneo la Banana na pia mapokezi ni mazuri zaidi. Unapata kwamba vijana na watu wengi wameweza kujitokeza kwa wingi ili kusikia manifesto yake naibu rais William Ruto. Je, maoni yako kuhusiana ni nani atakuwa rais mwezi wa nane ni yepi? Ebu drop maoni yako kwenye section ya kucomment na bila shaka mimi kama Vic Dimples niko hapo kufuatilia maoni yako na nitakuwa nawapa feedback kwa kila kitu ambacho mtakuwa mnahitaji. Au sio, muhimu zaidi kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zangu each and every time ninapozi upload. Iwapo kutatokea na swala lingine ambalo mnahitaji kujua, bila shaka mtakuwa updated.